Understanding foundations. Kuelewa misingi. Understanding your foundations. Kuelewa misingi yako. Very, very important. Ni muhimu sana. There are lives that would stagnate because of lack of understanding. Kuna maisha yatakwama kwa sababu ya mtu kutojua. And a foundation can stagnate a successful man. Na msingi unaweza mkwamisha mtu ambaye ni wakufanikiwa. And you just become an ordinary person. Na unakuta umekuwa tu mtu wa kawaida. You become a just a normal person. Umekuwa tu mtu wa kawaida. So it's always good to understand where the source is. Na ni vema kuelewa mahali chanzo kiko. And everything has a foundation in life. Na kila kitu maishani kina msingi wake. Everything we do in life has a foundation. Chochote tunachofanya kina msingi. Your business has a foundation. Biashara yako ina msingi wake. Your marriage has a foundation. Ndoa yako ina msingi wake. Everything you do in life, your career has a foundation. Kazi unayofanya ama taaluma yako ina msingi. Has a foundation. Ina msingi. Romans 11 verse 16. Warumi sura ya 11 mstari wa 16. Then we build up from there. Na kisha tuendelee kutoka hapo. In Romans chapter 11 verse 16. Kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 16. For if the first fruit be holy, tena malimbuko yakiwa matakatifu, the lamp is also holy, kadhalika na donge lote ni takatifu. And if the root be holy, na shina likiwa takatifu, so are the branches, matawi nayo ni matakatifu. So the picture of a branch, kwa hivyo sura ya tawi, is dictated by the root, inaamriwa na mizizi. Look at it. Hebu angalia. If the first fruit be holy, then the lamp is also holy. Ya kwamba malimbuko yakiwa matakatifu na donge lote pia ni takatifu. And if the root is holy, na mizizi ikiwa mitakatifu, it means the branches will be holy. Inamaanisha matawi yatakuwa matakatifu. So if you are the branch, na ikiwa wewe ndiwe matawi, ask yourself, what is my root like? Jiulize mizizi yangu iko namna gani? Because nobody can see the roots. Maana hakuna mtu anayeiona mizizi. And Jesus said, you shall know them by their fruits. Na Yesu akasema mtawajua kwa matunda yao. You can't know anybody by their roots. Hawezi mjua mtu yeyote kwa mizizi yake. You will see the fruit and say, this is witchcraft in the foundation. Utakachoona ni matunda useme kuna uchawi kwenye misingi. You will see a fruit and you see, this is polygamy in the foundation. Ukiona tunda ndio utasema kwenye misingi kuna hali ya kuoa wake wengi. That this fruit dictates something is in the foundation. Ya kwamba tunda linaonesha kuna kitu kwenye mizizi. So that is what we need to be asking ourselves. Na hiyo ndiyo tunapaswa kujiuliza. Because the powers from the root, maana nguvu kwenye mizizi, they can easily turn a winner to a loser. Zinaweza kwa urahisi mbadilisha mshindi awe wa kushindwa. It can easily arrest progress to stagnancy. Zinaweza kamata maendeleo ya kukwama. The root problem. Shida kwenye mizizi. A problem that is not dealt from the root. Shida isiposhughulikiwa kwenye mizizi. It will arrest you before you begin. Itakukamata hata kabla uanze. It can release unstoppable enemies in your life. Inaweza kusababisha maadui wasioweza zuilika. Because the form of the root, maana aina ya mizizi, it dictates the strength of the enemies you will fight in life. Inaamua nguvu za adui unaopigana nao. People whose foundation are witchcraft, that determines what kind of prayers you'll always make in life. Watu ambao kwenye misingi yao kuna uchawi, hiyo inakuonesha aina ya maombi utaomba. So it's not just any prayer you pray. Kwa hivyo sio maombi yoyote tu unaomba. If the roots have a problem, the stem, the branches and the fruits will also be affected. Ikiwa mizizi ina shida, ule mmea na hata matunda yataathirika. So the root will introduce you to unending battles. Maana mzizi ndio utakuingiza kwa vita visivyo na mwisho. Roots will empower. Na mizizi
in the fruit. The test of the root determines the test of the fruit. So you need to understand that your foundation means your root. Your root may either good or bad. And it is the root that determines the type of the fruit. It determines the kind of a fruit you will harvest. Root will speak of your ancestors. Sasa mizizi ni mababu zako. Your ancestors are your roots. Mababu zako ndiyo mizizi yako. Your roots speaks of your lineage. Mizizi yako ni ukoo wenu. It talks about your family. Inazungumzia familia yenu. Your background. Na historia yenu. Your ancestral heritage. Na vile mababu zako walivyo. Your heritage. Urithi wenu. Your background, the shadow that follows you. Historia yenu na uvuli unaokufuata. So your roots speak about your background. Kwa hivyo sasa mizizi yako ndiyo historia yako. All of us sitting here right now. Na sote ambao tumeketi hapa sasa. We may look like we are equal. Tunaweza kaa kama tumetoshana. If you go to a forest, all trees may be green. Ukienda kwa mwituni miti yote ina rangi moja. In a forest, all of them they are green. Miti yote ni ya kijani kibichi. But not all trees have thorns. Lakini sio miti yote ina miiba. Because thorns are determined from the root. Maana miiba inaamriwa na mizizi. So many of us, our lives are full of thorns. Wengi wetu maisha yetu yamejaa miiba. Because the roots dictate thorns in your life. Kwa sababu mizizi ndio inaamua miiba maishani. And it is very hard to change. Na ni vigumu sana kubadilisha. A tree that is bearing thorns. Mti unaozaa miiba. At 30 years. Ukiwa umekaa miaka 30. But that is where now the Bible brings us to what is called stem grafting. We were stem grafted. Na hapo ndipo Biblia inatuambia kwamba sisi tuliunganishwa. We were stem grafted. Tuliunganishwa. From Gentiles to Jewish culture. Kutoka kwa mataifa tukaingizwa kwa Wayahudi. Into the inheritance. Ili tupate urithi. That is of God. Ambao ni urithi wa Mungu. Through Jesus Christ. Kwa Kristo Yesu. Am I talking to somebody? Amen. So when we are talking about roots. Tunapo zungumzia mizizi. It has different areas. Ni maeneo mbalimbali. We also talk about spiritual parentage. Na pia kuna ule uzazi katika kiroho. Your spiritual roots. Mizizi yako kiroho. Because the way you dance here, it will tell me which religion you came from. Maana vile unaimba hapa tutajua wewe ulitoka kwa dini gani. What are your roots? Mizizi yako ni gani? That is how they were dancing. Na hivyo ndivyo walikuwa wakiimba. That is where you were born again. Na huko ndiko uliokokea. Spiritual parentage. Wazazi wako kiroho. Where you got saved. Mahali wewe uliokokea. Where you were dedicated. Mahali uliwekwa wakfu. Where your wedding was performed. Mahali ulifanyia harusi yako. Where you were baptized. Mahali ulibatiziwa. And also who laid hands on you. Na pia ni nani aliyekuwekelea mikono. All these are called spiritual parentage. Haya yote ni uzazi katika kiroho. Your roots spiritually. Mizizi yako kiroho. You can stay in the mountain for 3, 5, 7 years and nothing is changing spiritually. Unaweza kaa mountain hata miaka 7 na hakuna mabadiliko kiroho. Because you have not dealt with the spiritual roots. Maana bado haujashughulikia mizizi kiroho. Of whatever religion you came from. Ya dini ambako ulitoka. Somebody say, I hear you. I hear you. Am I talking to somebody? Amen. You come from a ministry where you are born, they wear long dresses. Labda ulitoka kwa huduma ambako wanavaa mavazi marefu. You'll find it hard to fit here. Itakuwa vigumu wewe kutoshea hapa. You'll just find you have to wear them. Utajikuta bado unavaa hizo nguo. Because those are the roots from where you came from. Maana hiyo ndio mizizi mahali ulikotoka. Somebody say, every evil root. Kila mizizi miovu. You shall release my life. Itaachilia maisha yangu.
So you must always know I'm suffering because there is some roots that were not good. Kwa hivyo ni vema ujue ninaumia maana kuna mizizi isiyo sawa. In Matthew 23:31. Mathayo sura ya 23:31. Jesus speaks of something very important here. Yesu anazungumzia jambo ambalo ni muhimu sana. Matthew 23:31. Mathayo sura ya 23 mstari wa 31. He says to the Pharisees. Anawaambia Mafarisayo. Wherefore you be witnesses unto yourself. Hivi mwajishuhudia wenyewe. You are witnesses of yourself. Unajishuhudia wenyewe. You are the children of them that killed prophets. Ya kwamba ninyi wana ni wana wa watu waliowaua manabii. So people who killed prophets, you are their children. Watu waliowaua manabii ninyi ni watoto wao. So your roots were murderers. Kwa hivyo mizizi yenu ilikuwa ya wauaji. That's what Jesus is saying. Ndio Yesu anawaambia. Go back again. Tusome tena. Listen, it's very very crucial. Hii ni muhimu sana. You be witnesses, you actually are witnesses of yourself. Ya kwamba ninyi mnajishuhudia wenyewe. That you are children of them that killed the prophets. Ya kwamba ninyi ni watoto wa watu waliowaua manabii. The blood they shed. Damu waliomwaga. Is speaking against your fathers and it is now speaking against you. Inalia kinyume na baba zenu na sasa inalia kinyume nanyi. Because you are their children. Maana ninyi ni watoto wao. So what is the judgment here? Sasa hukumu yenu ni gani? Fill ye up then the measure of your fathers. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. What your father never suffered, fill it to yourself. Kile ambacho hakikumiza baba zenu ninyi mjijazie. Because it is the root. Maana ni mizizi. It is coming from the root. Imetokana na mizizi. So your root determines what you become. Kwa hivyo mizizi yako ndio inaamua vile utakuwa. So you are the sons of those who murdered the prophets. Anasema ninyi ni watoto wa watu waliowaua manabii. You are the sons of those people. Ninyi ni watoto wa hao watu. Who kill people every time there is election. Watu ambao waliua watu kila kukiwa na uchaguzi. You are their children. Ninyi ni watoto wao. So measure up how judgment will come upon. Kwa hivyo jipimieni hukumu yenu. It's very very dangerous. Hii ni hatari. You are the sons of those who did evil. Ninyi ni watoto wa watu waliofanya maovu. So meaning that from the root. Kumaanisha mizizi yenu. Whatever happened there, their children will also suffer. Kilichotendeka kwenye mizizi kitaumiza watoto. Hosea chapter 9. Hosea sura ya 9. Verse number 16. Kuanzia mstari wa 16. We have read about this guy called Ephraim for a long time. Na tumesoma habari za Ephraimu kwa siku nyingi. In Hosea. Katika kitabu cha Hosea. Chapter number 9. Hosea sura ya 9. A very interesting man. Ni mtu wa ajabu. But we only have the explanation of Ephraim. Lakini tunaelezewa tu habari za Ephraimu. Manasseh is explained in another place. Manasseh anaelezewa mahali pengine. Because they are twins. Maana ni mapacha. He says Ephraim is smitten. Ephraimu amepigwa. Their root is dried up. Mzizi wake umekauka. They shall bear no fruit. Hawatazaa matunda. They shall not bear any fruits. Hawatazaa matunda. Though they bring forth. Na wajapo zaa. Yet will I slay. Nitaliua. Even the beloved fruit of their womb. Tunda la tumbo walipenda. So if the root is cursed. Kwa hivyo ikiwa mzizi unalaana. Every business you do dies. Kila biashara unayofanya inakufa. Because the foundation has a problem. Kwa sababu misingi ina shida. He says, yet will I slay even if they bear fruit. Anasema hata wajapo zaa matunda. It doesn't matter how hard they work. Haijalishi bidii yao. I will always wait to slay what they produce. Nitaishi kuua kile wamepata. Their root is dried up. Mizizi yao imekauka. What is this root? Huu mzizi ni nini? Where they came from? Mahali walikotoka. Ephraim is smitten. Ephraimu amepigwa. Their root. Mzizi wao. Their ancestry. Mababu zao. Their foundation. Misingi yao. Is dried up. Imekauka. So because their foundations have a problem. Kwa sababu kuna shida kwenye misingi yao. Whatever they bring forth will I slay. Chochote watakachozaa nitakiua. Every work of their hands will dry. Na kazi ya mikono yao itakauka. Because their foundation
has a problem. Kwa sababu kuna shida kwenye misingi. Their root. Mizizi yao. Their lineage. Na ukoo wao. Their family. Na familia zao. It shall dry up. Itakauka. Somebody say mine shall resurrect. Yangu itafufuka. Mine shall resurrect. Yangu itafufuka. So the root of your life. Kwa hivyo mzizi wa maisha yako. Indicates the source. Unaonesha chanzo. Indicate the source. Unaonesha chanzo. Indicate the fountain from where your life springs from. Unaonesha chemichemi ya maisha yako. Foundation. Misingi. It is roots. Ni mizizi. So when we talk about foundation and roots. Kwa hivyo tukisema misingi na mizizi. We are talking about the source. Tunamaanisha chanzo. Where you derive what you are today. Mahali wewe umepata jinsi ulivyo leo. It is a fountain. Ni chemichemi. Where you drink from, either good or bad. Mahali unakunywa mema ama mabaya. Foundation. Misingi. It is a well from where you are dug. Ni kisima ambako wewe ulichimbwa. It is the base and the beginning of your life. Na ndiyo msingi na mwanzo wa maisha yako. That is what you need to understand. Hiyo ndiyo unapaswa kuelewa. And if you are writing right the outcome of this evil root. Andika matokeo ya hii mizizi miovu. The outcome of this evil root. Matokeo ya hii mizizi miovu. Both spiritually. Kiroho. And physically. Na hata kiasilia. Anytime the roots have a problem. Kila kukiwa na shida kwenye mizizi. You experience lack of spiritual growth. Wewe utakosa kukua kiroho. Spiritual growth is arrested. Kukua kiroho kuna kamatwa. This kind of a program you cannot be sustained. Na katika mpangilio kama huu wewe hauwezi dumishwa. You can't sustain fasting or prayers. Hauwezi funga ama kuomba. You experience minimum spiritual growth. Unakuwa kwako kiroho kunakuwa kudogo. Minimum. Kunakuwa kudogo. You can't read the Bible. Hauwezi soma Biblia. You can't quote the simplest scriptures. Haujui hata maandiko ambayo ni rahisi kabisa. Because of lack of spiritual growth. Kwa sababu ya kutokuwa kiroho. Number two. Ya pili. When the roots and the foundations have a problem. Wakati kuna shida kwenye mizizi na kwenye misingi. You find it difficult understanding your own life. Inakuwa vigumu wewe mwenyewe kuelewa maisha yako. Difficult to understand your own life. Inakuwa vigumu wewe kuelewa maisha yako. Number three. Ya tatu. Your life become resistant to miracles. Maisha yako yanapinga miujiza. Others testify but you don't testify. Wengine wanakuwa na shuhuda lakini wewe hauna ushuhuda. Your life become resistant to miracles. Maisha yako yanapinga miujiza. You become or you have what I'm calling problematic career. Unakuwa na taaluma inayokupa shida kila wakati. Problematic career. Unakuwa na taaluma ya kukuletea shida. You have seen doctors today. Umewahi ona madaktari siku hizi? They are supposed to do surgery in the womb, they do surgery in the brain. Alipaswa kumfanyia mtu upasuaji kwa tumbo la uzazi, anampasua ubongo. I was seeing in the paper somebody was paid 2.4 million because of a mistake of a doctor. Niliona mtu amelipwa milioni 2 kwa sababu ya kosa la daktari. Problematic career. Unakuwa na taaluma inayokuletea shida. You are a qualified surgeon. Wewe ni daktari wa kufanya upasuaji. Operate maybe eyes. Labda unafanya upasuaji kwa macho. But you damage the patient's eye and they become blind. Lakini unaharibu jicho la mgonjwa anakuwa kipofu. You do operation. Unamfanyia mtu upasuaji. In the womb. Kwenye tumbo la uzazi. A woman suffered a forgotten what do you call those? Hizo pamba za kufanya upasuaji. Unasikia pamba zilisahaulika ndani ya tumbo. Stayed in the stomach or in the womb for 3, 4, 5 years. Zinakaa ndani ya tumbo la uzazi hata miaka mitano. Hey, problematic career. Taaluma yako inakuletea shida. Cotton wool. Wanasahau pamba ndani ya mgonjwa. In the womb. Ndani ya tumbo la uzazi. Finally when they discover. Mwishowe wanapogundua. The doctor who did that operation. Daktari aliyefanya ule upasuaji. And the hospital. Na hiyo hospitali. They pay the patient 5 million. Wanamlipa yule mgonjwa milioni 5. Problematic career. Taaluma inayokuletea shida. Problematic career. Taaluma inayokuletea matatizo. Your career cannot
not help you. Taaluma yako haikusaidi. It is a problematic one. Inakuletea shida. Number 5. Ya tano. When roots and the foundations have a problem. Ikiwa mizizi na misingi yako ina shida. You have very poor health. Afya yako inakuwa mbaya. Very poor health. Afya yako inakuwa mbaya. Today you are coughing. Leo unakohoa. Tomorrow is diarrhea. Kesho unaendesha. Another day you have skin disease. Siku nyingine una upele. Another day the hair is falling. Siku nyingine nywele inang'oka yenyewe. Another day you have turned purple. Wakati mwingine sura yako inabadilika. You have problems in your health. Una shida kwa afya yako. You have very poor health. Afya yako inaharibika. You are on medication on and off. Na unaishi kutegemea madawa. Every day you have to pass through a chemist, get Panadol. Lazima kila siku ununue Panadol. You have Piritons in your bag. Unabeba Piriton kwa kibeti. These are signs something under the floor has not been corrected. Hii ni dalili kwamba kuna shida kwenye misingi. The devil is always on your neck. Na shetani anaishi kukuandama. You have enrolled yourself in the school of a pharmacist. Ni kama umejiandikisha katika shule ya madawa. You buy medicine for you are like a doctor of yourself. Wewe mwenyewe hata ni kama umekuwa daktari wa kujitibu. Stubborn sicknesses. Magonjwa ya kusumbua. Number 6. Ya sita. When there is a problem in the foundation. Ikiwa kwenye misingi yako kuna shida. You have what we call low resistance to sin. Unakuwa hawezi jizuia dhambi. You can't. Hawezi jizuia. You're always falling into sin. Kila wakati umeanguka kwa dhambi. You can't explain what is wrong with me. Na haujui ni kwa nini. Low resistance to sin. Unashindwa kujizuia dhambi. You have what I'll call ukosefu wa kinga ya dhambi mwilini. You don't have immunity for sin. Hauna kinga ya dhambi. You can sleep with any man any minute anywhere. Unaweza lala na mwanaume yeyote wakati wowote popote. You can sleep with any woman anywhere. Unaweza lala na mwanamke yeyote popote. Low resistance to sin. You don't know. Unashindwa kujizuia dhambi. You don't know what is wrong with you. Na haujui shida yako ni nini. Stealing is in your blood. Kuiba iko kwa damu yako. You can't explain how your hand goes and steals somebody's handkerchief. How do you vile mkono wako unaenda na kuiba handkerchief ya wenyewe? You can't explain. How do we? You are a victim of sin. Wewe umekuwa mtu wa dhambi. Your life is loose to sin. Maisha yako ni mepesi sana kufanya dhambi. Unfruitful spiritual life. Na maisha yako ya kiroho hayana mazao. Number 7. Unfruitful spiritual life. Maisha yako ya kiroho hayana mazao. You can't tithe. Hawezi toa fungu la kumi. You cannot witness to people. Hawezi shuhudia watu. You don't read your Bible. Hausomi Biblia. You don't attend ladies' meetings. Hawendi mikutano ya kina dada. You can't fast. Hawezi funga. People who are fasting give you all their food. Watu wakifunga wanakupa chakula chao. What kind of a person you? Wewe ni mtu wa aina gani? Unfruitful spiritual life. Maisha yako ya kiroho hayana mazao. Yearly sacrifice 50 shillings. Zabihu ya mwaka unatoa shilingi 50. Prophet's honor 50 bob. Zabihu ya kuheshimu nabii unatoa shilingi 50. How will you change in life? Utabadilikaje maishani? Your problem is in the foundation. Shida yako ni kwenye misingi. If you have never grown spiritually. Kama kiroho haujawahi kuwa. Listen. Hebu sikiza. And listen to this very carefully. Sikiza kwa makini. If you bought a new car. Kama ulinunua gari mpya. And your tithe never increased. Na fungu lako la kumi halikuongezeka. You have a big problem. Wewe shida yako ni kubwa. You are finished building a house. Umemaliza kujenga nyumba. And your tithe is the same. Actually it has reduced. Na fungu la kumi ni vile vile ama limepungua. Something is terribly wrong. Wewe una kasoro. Something is terribly wrong. Kuna kasoro kubwa.
When your life has been lifted financially, wakati maisha yako yameinuliwa kifedha, and your giving life has not risen, na matoleo yako hayajainuka, give yourself a few years. Wewe jipe miaka kadhaa. Just give yourself a few years. Jipe miaka michache. Things may never work for you. Huenda mambo yako yasifaulu. I repeat again. Niseme tena. You cannot buy land. Hakuna vile utanunua shamba. 3 million. Milioni tatu. New car. Ununue gari mpya. But lakini your tithe is 200. Fungu lako la 10 limeishi kuwa 200. Don't you think there is a problem? Wewe hauoni kuna shida? Is it, oh, it's me who is looking at it different. Ama ni mimi ninaona tofauti. There is a big problem. Kuna shida kubwa sana. But soon or later, hivi karibuni, we will see the fruits. Tutaona matunda. Because now it is the root speaking from afar. Maana sasa ni mizizi inazungumza kwa umbali. Am I talking to somebody? Amen. You cannot testify. Hakuna vile utashuhudia. God bless me this last week. Mungu alinibariki wiki jana. Somebody gave me 500,000. Mtu akanipa 1500. Let us celebrate the Lord. Kwa hivyo tumshangilie Bwana. When I look at your tithe I see 300 shillings. Nikiangalia fungu la 10 naona umetoa 300. There is a problem. Kuna shida. You are unfruitful spiritually. Wewe kiroho hauna matunda. Since you got saved you have never witnessed even to a chicken. Tangu wokoke haujawahi shuhudia hata kuku. Even chicken don't know whether you are saved. Hata kuku hawajui kama umeokoka. You have never told anybody you are saved. Haujawahi ambia mtu yeyote umeokoka. You have never brought somebody in the kingdom. Haujawahi leta hata mtu mmoja kwa ufalme. You want to go to heaven alone. Unataka kwenda mbinguni peke yako. What for? Ya nini? Even your husband doesn't know whether you are saved. Hata mume wako hajui kama wewe umeokoka. He only hears you singing spiritual songs. Yeye usikie tu ukiimba. Oko de gotire ando ago ikara. You are just singing funny songs. Unaimba tu nyimbo za ajabu. Your own husband doesn't know whether you are saved. Mume wako hajui kama umeokoka. They only think you might be saved. Anaonanga tu huenda umeokoka. Because of what you sing. Kwa sababu anasikiaga ukiimba. Jo ufanyiwe maombi. So they think who is my wife? I think my wife is a religious woman. Anaona ni kama mke wangu ni mtu wa dini. They don't know whether you are saved. Hawajui kama ni kuokoka. Even in your estate. Hata mahali unaishi. People don't know whether you are saved. Watu hawajui kama wewe umeokoka. Everybody that comes in your house, this is my uncle. Kila mtu akija kwako unawaambia huyu ni mjomba wangu. Another one comes. Kesho mwingine anakuja. This is the brother of the uncle I told you. Unamwambia huyu ni ndugu ya yule mjomba niliwaambia. Another week. Wiki nyingine mwingine anakuja. You remember the two that I told you. Unakumbuka wale wawili nilikuambia. This is their younger brother. Huyu ni ndugu yao mdogo. After another month. Baada ya mwezi mmoja. You forgot you told me this is your uncle. Unasahau uliniambia huyu ni mjomba. This is my cousin whose brother we buried last year. Unasema huyu ni cousin. You want to give me a story that I cannot figure out. Unaleta hadithi ambayo haieleweki. Huyu ni pastor, unakumbuka nilikwambiaga yule mjomba alikufaga 1940. Ule ndugu yake ambaye alikuwa ametuletea ng'ombe, mtoto wake ndio huyu. So how do you expect me to know all those? Sasa mtu ataelewaje vile unasema? Spiritual life, maisha yako kiroho, means roots have a problem. Inamaanisha kwenye misingi ama mizizi kuna shida. You are not witnessing to anybody. Haushuhudii mtu yeyote. Number 8. Ya 8. Confusion and frustrations in life. Wewe una hali ya kuchanganyikiwa na kushushika maishani. Your roots have a problem. Mizizi yako ina shida. These are just symptoms to tell you be careful. Hizi ni dalili za kukuambia jihadhari. Before the fruits are stabilizing in your life. Kabla matunda yaonekane maishani mwako. Confusion and frustration. Unakuwa na kuchanganyikiwa na kushushika. In your family. Katika familia. Your place of work. Mahali unafanyia kazi. Number 9. Ya 9. When your life is full of fear, worry and anxiety. Maisha yako yakijaa hofu na wasiwasi na uoga. You can't explain what you are fearing. Haujui unaogopa nini. And it's not once. Na sio mara moja. Always. Kila wakati. Life
full of fear, worry, and anxiety. Maisha yamejaa woga na hofu na wasiwasi. Dangerous. Hatari. Dangerous. Hatari. Foundation and the roots have questions. Misingi na mizizi ina shida. Number 10. Ya kumi. Life that is full of bad habits. Maisha ambayo yamejaa tabia mbaya. You can't explain where you got those tabia. Haujui mahali ulitoa hizo tabia. Chewing a chewing gum for 3 days. Kutafuna chewing gum siku tatu. Where do you get those habits? Tabia kama hizo ulitoa wapi? You are chewing a chewing gum even in the service. Unatafuna chewing gum hata ukiwa kwa ibada. Every power in the name of Jesus. How? Where do you get those habits? Ulitoa wapi? Have you ever seen your spiritual father chewing? Umewahi ona baba yako wa kiroho akitafuna? It means there is a root. Inamaanisha wewe una mizizi. That needs to be corrected. Inayopaswa kurekebishwa. Addiction. Unavutiwa na kitu. You are addicted to a certain habit. Unavutiwa na tabia fulani. You can't eat stopping until you are tired. Ya kwamba hauwezi acha kula hadi uchoke. Eating habit. Tabia za kukula. You can't explain and you're not growing fat. Na hata haunoni. Where did you get those habits? Ulitoa wapi hizo tabia? You are eating throughout the day. Kila wakati wewe unakula kula. Addiction. This kind of addiction means foundation has a problem. Tabia kama hiyo inamaanisha kuna shida kwenye mizizi. You have to explain yourself what is wrong with me. Lazima ujiangalie shida yako. If you are a woman. Kama wewe ni mwanamke. And all your friends are men. Na marafiki wako wote ni wanaume. Hey, you have worse problems. Shida yako ni kubwa. If you are a man. Kama wewe ni mwanamme. And all the phone numbers are women. Susie, Janet, Susie. Wote ni wasichana. Number zote kwa simu yako ni za wanawake. There is a big problem. Shida yako ni kubwa. If you are a woman and all the names in your phone are men. Joe, Steve, Nini, Nini. Sote. Kama wewe ni mwanamke na una majina tu ya wanaume. It is not a coincidence. Haikutokea tu. Something in the root is signaling something. Kuna shida kwenye mizizi. There is no problem. Hakuna shida. But if this will bring you trouble. Lakini kama ni kitu kitakuletea shida. That's it, there is a problem here. Lazima ujue kuna shida. How did I save 50 women in my phone? Inakuaje simu yangu ina majina ya wanawake 50? How is it my phone has 70 men? Mbona simu yangu ina majina 70 ya wanaume? And 2 women only. Na wanawake ni wawili tu. Where did I get all these men? Hawa wanaume wote niliwatoa wapi? Joe, Steve, Barnabas, Jose, Stevie. Hey, where did I get all these names? Na zingine ni mara mbili, Jose 1, Jose 2. Hey, na wale wa mama kama ni mwanaume wamewasave, wengine hata ujui jina lao. Unawasave kulingana na kazi nafanya. Njeri wa makaa, Jose wa butchery. So that you know where you go to get meat, where you buy chako. Ili ujue mahali pa kuendea nyama ama makaa. Those you don't know exactly who they are. Wale ambao hawajui vizuri. Njeri Kanono. How do you save people like a witch? Unaandika majina ya watu kama mchawi. Susan Kashfupi. And you ladies are happy when they call you those names. Na nyinyi wasichana ama wanawake mnafurahi mkiitwa hayo majina. Habits that you need to correct. Tabia unazopaswa kurekebisha. It is the foundation sending signals. Ni misingi inaonesha. But if you don't correct that. Usiporekebisha. Maybe let me read some scriptures here that will help us. Wacha ni kusomee maandiko yatakao kusaidia. Of David, Solomon and his sons. Kuhusu mtu kama Daudi na Suleimani na wanawe. Let's begin by 1 Kings chapter 11. Wacha tusome kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11. 1 Kings 11 verse 1. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 11 mstari wa kwanza. We have read these scriptures before. Hili andiko tumewahi lisoma. Can we read together? 1, 2, 3. Louder.
So in his phone, there were many women in his phone. Kwa simu ya Suleimani kulijaa namba za wanawake. He loved many women. Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi. Together with the daughters of Pharaoh. Pamoja na binti yake Farao. Women of the Moabites. Wanawake wa Moabi. Ammonites. Na wa Amoni. Edomites. Wa Edomi. Zidonians. Wa Sidoni. Hittites. Na wa Hiti. Yani unapenda wa Luya, wa Jaluo, wa Kikuyu, wanawake wote wa kila kabila. What kind of a man is that? Wewe ni mwanamume wa aina gani? Ukiona mkale, chamuke hivyo hiyo. Ukiona mjaluo, even ade. Muluya murembe muno muno muno. Every woman you have to greet them. Lazima usalimie kila mwanamke. That is what was happening to this king. Na hivyo ndivyo mfalme Suleimani alikuwa. Verse number 2. Mstari wa pili. Of the nations concerning which the Lord said unto the children of Israel, you shall not go into them. Na wanawake wa mataifa ambayo Bwana aliwaambia wana wa Israeli msiingie kwao. Mungu ameshatoa amri msiende, lakini nakuta miguu inakupeleka. Is a habit that is in the foundation. Ni tabia ambayo iko kwenye misingi. It is in the foundation. Iko kwenye misingi. Unajua kunywa pombe ni mbaya. Lakini hata ukiingia supermarket unakuta umeenda upande wa spirits and wines. Na ulikuwa umeenda kununua mafuta. Mama alikwambia ukija supermarket pitia hapo uchukulie maziwa. Upitii kwa maziwa, unapitia kwa wines and spirits. Na unachukua unatingiza. Unarudisha kwa shelf. What is the problem? Misingi inakuzungumzia lakini haujui. Uh-huh. I understand. Amen. This is what is happening. They were told to be careful. Walikuwa wameonywa. For surely they will turn away your heart. Kwa kuwa hakika watageuza mioyo yenu. They will turn away your heart. Watageuza mioyo yenu. After their gods. Na mtaifuata miungu yao. Solomon cleave. Suleimani akaambatana. Clave akaambatana to this in love. Akaambatana nao kwa kuwapenda. Very strong weakness. Udhaifu ambao ni mwingi. Akienda Zidonia kutembelea rais wa nchi hiyo anatoka na mmoja. Akienda Moab akiona huko anatoka na wawili. Every nation he had a wife. Kila taifa alikuwa na mke. And he had 700 wives. Akawa na wake 700. How would you be called? Mimi ni mke wa Solo number 350. And women, I don't know where women. How do you follow a woman or a man with 700 wives? Unamfuataje mwanamume ambaye ana wake 700? And you are number 500. Wewe ni mke namba 500. Let's leave 500. Hata wacha 500. Let's come to number 3. Hata tuseme wewe ni mke namba 3. What are you doing there? Unafanya nini huko? What are you doing there? Unafanya nini huko? 700 wives. Wanawake ama wake 700. Princes and 300 slick queens. Ambao ni binti za kifalme na mipango ya kando 300. Hiyo ni ile iko Gilgil, Naivasha, sio ile iko Nakuru. Hiyo ni iko Molo, Elbagon, Turi, Olenguruoni. Ai, mbona mnaniangalia hivi? Those are those, the concubines, those who are scattered. Hao ni masuria alikuwa nao kila mahali. Akienda Mombasa, Mutito Andei, Sultan Hamud. It's because I've traveled all those routes. I know those shopping centers. Kwa sababu nimetembea maeneo hayo ninajua. There are men who drive these lorries. Kuna wanaume ambao ni madereva wa malori. Akitoka Rwanda amebeba gunia 10 ya makaa na kuja akiangushia moja moja barabarani. Olenguruoni gunia moja, Molo gunia moja, Turi gunia moja. Akifika Mombasa ameenda akiwaachia kila mtu gunia moja moja ya makaa. Problems in the root. Shida ziko kwenye mizizi. Look at that. And his wives turned away his heart. Nao wakeze wakamgeuza moyo. Turned his heart. Wakaugeuza moyo wake. In 1 Corinthians 6, chapter 6. Let me read a scripture, then we'll come back to this. Wacha ni wasomee andiko katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho. 1 Corinthians chapter 6, I believe. Kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ya 6.
This is a very interesting scripture. Hili ni andiko la kushangaza. From verse 15, let's look at this. Kuanzia mstari wake wa 15. Why these women had so much power to influence Solomon. Sababu ya hawa wanawake kuwa na nguvu za kumgeuza Suleimani. Know ye not that your bodies are members of Christ? Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Shall I then take the members of Christ and make them members of a harlot? Basi, ni vito viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. God forbid. Hapana. Then he says, what? Know ye not that he which is joined to a harlot? Au hamjui ya kuwa yeye aliyejiunga na kahaba is one body. Ni mwili mmoja naye. For the two says he shall be one flesh. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Go ahead. What does verse 17 says? But he that is joined and to the Lord is one spirit. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. This is very interesting. Hii inashangaza. Flee fornication. Ikimbieni zina. But when you look at the first scripture, lakini ukisoma andiko la kwanza, you become one with the harlot. Anasema mnakuwa kiungo kimoja na kahaba. You understanding? Amen. It is not the harlot that become a Christian with you. Sio kwamba huyo kahaba anajiunga na wewe anakuwa Mkristo. You should listen to and look at that very carefully. Soma hilo andiko vizuri. You become one with this harlot. Wewe unakuwa mwili mmoja na huyu kahaba. It is not the harlot who becomes one flesh in Christianity. Sio kahaba anakuwa mwili mmoja na wewe katika Ukristo. No. Hapana. So the prostitutes, the concubines, they drove the heart of Solomon towards their direction. Kwa hivyo hao wake wa Suleimani wakaugeuza moyo wake. Am I talking to somebody? Amen. Go back to Solomon. Tuangalie tena Suleimani. Very, very strange. Hii inashangaza. Very, very strange. Inashangaza. But there was a foundation I want you to see in Solomon. Kuna msingi ambao nataka uone katika Suleimani. They turned away his heart. Wakaugeuza moyo wake. Foundation was mocking Solomon without knowing. Misingi ya Suleimani ilikuwa inamdhihaki bila yeye kujua. Verse 4. Mstari wa 4. It says, inasema, very interesting. For it came to pass when Solomon was old. Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee. So you will not stay young. Hautaishi kijana milele. You will not stay a young woman. Hautakuwa msichana milele. There is a time you will try to put pencil here. Kuna wakati utajaribu kupaka pencil. Inakata. Utajaribu kupaka lipstick ya pink inakuwa yellow. Things have changed. Hormones are fighting these things. Mabadiliko yametokea. Look at that. Hebu angalia. When he was old, alipokuwa mzee, his wives turned away his heart after other gods. Wake zake wakaugeuza moyo wake afuate miungu mingine. And his heart was not perfect with the Lord his God. Wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake. As was the heart of David his father. Kama moyo wa Daudi baba yake. Terrible, terrible life. Maisha ya ajabu. For Solomon went after their gods now. Kwa kuwa Suleimani akafuata miungu yao. Ashtoreth, the goddess of Sidonians. Ashtorethi, mungu mke wa Sidoni. Are you understanding? Mm-hmm. The Sidonian goddess. Mungu wa kike wa Sidoni. Milcom, the abomination of the Amorites. Na Milcomu, chukizo la Waamoni. Where did this character come from? Taibia hii Suleimani aliitoa wapi? We go back and see his father David. Wacha tumwangalie baba yake Daudi. In 2 Samuel. Katika kitabu cha pili cha Samueli. Chapter 5. Sura ya 5. Verse 12. Mstari wa 12. What was the character of his father? Tabia ya baba yake ilikuwaje? Because if that was the character of his father. Maana kama hiyo ndio ilikuwa tabia ya baba. And God never judged David. Na Mungu hakumhukumu Daudi. There must have been something God overlooked. Lazima kuna kitu Mungu alipuuza. David perceived that the Lord had established him king. Daudi akajua ya kwamba Bwana amemweka imara awe mfalme. He has been established. Amewekwa imara. There is no controversy. Na hakuna kupinga. Over Israel. Juu ya Israeli. That he had exalted his kingdom for his people Israel's sake. Na ufalme wake ameutu
kuuza kwa ajili ya watu wake Israeli. What is David doing here? Naye Daudi akafanya nini? Took him more concubines and wives. Akazidi kujitwalia masuria na wake. This is David, a man after God's own heart. Huyu ni Daudi, mtu aliyeupendeza moyo. Somebody say evil foundations. Misingi miovu. That are waiting to manifest. Inayongoja kutokea. You shall catch fire. Itachomeka. This is David. Huyu ni Daudi. A man that can bring Goliath down. Mtu ambaye aliweza kumwangusha Goliathi. But he cannot bring a woman down. Lakini hakuna mwanamke angeweza kuangusha. Because this is a foundational problem. Kwa sababu hii ni shida kwenye misingi. Took him more concubine and wives. Akajitwalia masuria wengi na wake. Out of Jerusalem. Katika Yerusalemu. After he was come from Hebron. Baada ya yeye kutoka Hebroni. And there were yet sons and daughters born to David. Wakazaliwa zaidi kwa Daudi mwana na binti. If you go to verse 14. Ukisoma mstari wa 14. David had 11 children. Daudi alizaa watoto 11. Those that are mentioned here. Wale ambao wametajwa. Those that were born to him. Waliozaliwa kwake. In Jerusalem. Huko Yerusalemu. That is Shamua, Shobad, Nathan, Solomon is also in the list. Go ahead. Ibha, also Elishua, Nepheg, Japhia. Funny names. You don't hear these names anywhere. Hausiki haya majina popote. Elishama, Eliada, Elifalet. Hey, these are children of David. Hawa ni watoto wa Daudi. All of them, if you count them, they're 11. Ukisoma wote ni 11. So when you look at the life of Solomon, ukiangalia maisha ya Suleimani, it came from a certain root. Yalitoka kwa mzizi fulani. Why is David behaving this way? Kwa nini Daudi ana tabia kama hii? And God is just overlooking. Na Mungu anaangalia tu. Even with these women. Ya kwamba hata akiwa na hawa wanawake wote. Look at verse 17. 17. Very interesting. Inashangaza. But when the Philistines heard that they had anointed David king of Israel, Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta awe mfalme, they came to seek for him. Wakakuja kumtafuta. Verse 18. 18. Look at this. Hebu angalia. The Philistines also came, spread themselves in the valley of Rephaim. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Rephaim. Even in those characteristics. Hata katika hizo tabia zote. David inquired of the Lord. Daudi akauliza kwa Bwana. Bado anaendaga maombi. He is still going for prayer, scatter by fire, scatter by thunder. Lakini akitoka hapa anapitia kikopei iko moja, Gilgil moja, akifika Naivasha iko mwingine. Lakini kukiwa na shida, my father, I come before you. Anamtafuta Bwana. Why would God overlook this kind of character? Kwa nini Mungu apuuze tabia kama hii? Na Mungu anamjibu anamwambia, go, for I will doubtlessly deliver the Philistines into your hands. Mungu anamwambia panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. I will still answer your prayers. Bado nitajibu maombi yako. The reason why God was overlooking this. Sababu ya Mungu kupuuza haya mambo ya Daudi. Is Psalms 89 verse 3. Ni katika Zaburi 89 mstari wa 3. What was it? Nini ilikuwa? I have made a covenant with my chosen. Nimefanya agano na wateule wangu. And I have sworn unto David my servant. Nami nimemwapia Daudi mtumishi wangu. In other words, kwa maneno mengine, kama sikuapia Daudi, angenitambua. Lakini ile kiapo nilikula. Nikasema, I've made a covenant with my chosen. Go to verse number 4. Mstari wa 4. Na nikaapa ya kwamba, your seed will I establish forever. Wazao wako nitawafanya imara milele. Kama sio kiapo, hii tabia yako, watoto wako ningewamaliza. Lakini, I am preserving my oath and my covenant. Ninaangalia agano na kiapo changu. Hiyo inafanya, ninafunga macho yangu. But I will be dealing with David gradually. Lakini nitamshughulikia Daudi pole pole. Akitaka kujenga nyumba yangu naambia hautanijengea. Suleimani ndio atajenga. Vitu vingine sitamruhusu kwa sababu namba 1 mikono yake imemwaga damu. Ameiba mke wa mtu na akaua mume wake. So kile kinafanya ninashan kumjudge na kuhukumu Daudi ni agano. Amen. It is a covenant. Ni kwa sababu ya agano. Covenant is very strong.
agano lina nguvu sana. And God cannot change. Na Mungu hawezi badilisha. Let's go a little bit further. Wacha tuangalie mbele kidogo. In 2 Chronicles. Kitabu cha pili cha mambo ya nyakati. 11:2. 11 mstari wa pili. 2 Chronicles 11 verse 2. Kitabu cha pili cha mambo ya nyakati sura ya 11 mstari wa pili. Aha. The word of the Lord came to Shemaiah, the man of God, saying. Neno la Bwana likamjia Shemaya mtu wa Mungu kusema. Speak to Rehoboam, the son of Solomon. Mwambie Rehoboamu mwana wa Sulemani. So who was the son of Solomon? Mtoto wa Sulemani alikuwa nani? So we are coming from David. Tumemuona Daudi. Solomon. Tukamuona Sulemani. There is now the son called Rehoboam. Sasa kuna mwanawe anaitwa Rehoboamu. Somebody say Rehoboam. Rehoboamu. The son of Solomon. Mwana wa Sulemani. What does verse 21 say? Mstari wa 21. Let's see the son of Solomon. Wacha tumuone huyu mwana wa Sulemani. Rehoboam loved Makkah. Rehoboamu akampenda Maaka, the daughter of Absalom above all his wives. Binti Absalomu kuliko wake zake wote. That alone tells you something. Hiyo inakuonesha kitu. All his wives. Kuliko wake zake wote. His concubines. Na kuliko masuria yake. For he took 18 wives. Maana alioa wake 18. When the root is speaking. Wakati mizizi inazungumza. You'll just find things happening automatically. Unakuta mambo yanakupata tu. So my prayer is. Ombi langu ni kwamba. We are not just fasting. Sisi tusiwe tunafunga tu. We are dealing with things that will not appear from the month of March. Tushughulikie mambo ambayo hayata jitokeza. Things that will never appear this year. Mambo ambayo hayata jitokeza mwaka huu. We will silence all the evil powers. Tunyamazishe nguvu zote ovu. And that is the reason why we are in this program. Na ndio sababu tuko kwa mpango huwa. So that what David was not able to escape. Ili kile Daudi hakuweza kuepuka. Solomon. Suleimani. Rehoboam. Rehoboam. We are now seeing their weaknesses and we can escape. Tunaona udhaifu wao na tunaweza epuka. And we can deal with that as early as possible. Na tunaweza shughulikia mapema. And you will preserve your children. Na watoto wako watakuwa salama. He took 18 wives. Alioa wake 18. 30 concubines. This 30 means 60. Na masuria 60. At least ya kuwa na mambo mingi. Asema, kajoe 60. Akasema mimi nitaoa 60 tu. Chukue tu 60. Nichukue tu 60. And 18 wives. Na wake 18. Ah, look at that. Hebu angalia. And he begot 28 sons. Akazaa wana 28. And 60 daughters. Na binti 60. Why? The foundation is speaking. Misingi inazungumza. It is speaking. Inanena. Am I helping somebody? Amen. So this is not the kind of prayers you pray just yawning. Kwa hivyo hapa sio maombi unaomba ukipiga miao. Every foundation. Oh, foundation of witchcraft. Release me now. Ah, they will not release you. It is warfare. Hapa ni vita. If David knew what we are doing today. Daudi angejua yale sisi tunajua leo. Listen. Hebu sikiza. Many of us don't know how David died. Wengi wetu hatujui vile Daudi alikufa. He was not killed. Daudi hakuuliwa. It's 1 Kings chapter 1 from verse 1. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya kwanza mstari wa kwanza. Listen how King David died. Angalia vile Mfalme Daudi alivyokufa. King David was old. Mfalme Daudi alikuwa mzee. Hey, Jesus. Yaani yule kijana aliua Goliath. Sasa tunaambiwa ni mzee. Aha. Ambia jirani yako kuna uzee inakujaga. Kuna uzee inakujaga. Hata uwe unaongea kiroho namna gani. Aha. Hey, huyu jamali angushaga Goliath. Sasa tunaambio, and David was old. Mfalme Daudi alikuwa mzee. I heard a song that says. Nikasikia wimbo moja. Geshisho wema heni. Eti kio kina uongo. Inakudanganya bado we ni size 18. We, kio inaendelea kudanganya. Endelea tu kupaka rangi. Mm-hmm. Endelea tu.
David was old. Mfalme Daudi alikuwa mzee. If this does not scare you today, kama hii haitakutisha leo, it should scare you. Inapaswa. You are not going backwards. Ya kwamba haurudi nyuma. Stricken in years. Na alikuwa mkongwe katika siku zake. Tena seems mkongwe. Mm-hmm. Yaani mtu aliua Goliath sasa anatembea hivi. Enoshioka. He's now talking like, look at, he was quite stricken in years. Alikuwa mzee na mkongwe katika miaka. They covered him with clothes but he got no heat. Hadi wakimfunika nguo hapati joto. State house utakosaje hata kufunikwa na blanket 50? Si joto ya kawaida hii. Ai, look at this. Hebu angalia. Go to the next verse. Angalia mstari unaofuata. Wherefore? Kwa hiyo nini ilitendeka? Watumishi wake wakamwambia. Wakamwambia, "Bwana wangu mfalme, Bwana wangu mfalme, atafutiwe kijana mwanamwali." Hii si kosa baridi. Tunajua shida yako. Aha. Ni tokshungua umekosa. Si baridi ya kawaida. Are you seeing? Walisema, let there be sought for my lord the king a young virgin. Basi mfalme mwana wangu atafutiwe kijana mwanamwali. Let her stand before the king. Asimame mbele ya mfalme. Let her cherish him. Amtunze. Let her lie in thy bosom. Alale kifuani mwako. Hallelujah. Na si kifua ya Ibrahimu. How? Listen. Hebu sikiza. By the time David is dying here. Wakati sasa Daudi anakufa hapa. That this girl may lie in his bosom. Aletewe msichana alale kifuani mwake. That my lord the king may get heat. Ili bwana wangu mfalme apate joto. Ni joto gani hii mablanketi yaishikize siki? They knew this mzee ni tusichana anataka si hizi hizi blanketi. Mhm. Hata kishifanya isi blanketi ini baridi ya wanawake. Am I helping somebody? Amen. Look at that. And they sought a fairer damsel. Basi wakatafuta kijana mzuri. So ukisikia unaitwa na mfalme utafuta, si unaenda even if you are saved, nitatubu baadaye, nitatubu baadaye. Pesa umeleta, una actually you are, they are hiring you. Look at that. Mm-hmm. At the coast of Israel, and they found Abishag a Shunammite. Nipakani mote mwa Israeli wakampata Abishag Shunammite. And they brought her to the king. Wakamleta kwa mfalme. But I want you to see what happened. Nataka uone kile kilitendeka. And the damsel was very fair. Naye huyo msichana alikuwa mzuri sana. Cherished the king and ministered to him. Akamtunza mfalme akamtumikia. But the king, walakini mfalme, knew her not. Hakumjua. Hakuwahi kumguzaguza matiti. Mm-hmm. David had learned his lesson. Daudi kuna somo alikuwa amejifunza. He knew. Alijua. These women are dangerous. Hawa wanawake ni hatari. They cost me never to build my God a temple. Walinizuia nisimjengee Mungu wangu hekalu. So hata kazunguke zunguke pale, I don't care. Sitataka kujua. I have learned my lesson. Nimejifunza. Alijua hii misingi ndio imenisababisha nifike mahali niko. Mm-hmm. So haka kasiana, put in another translation. Never touch this girl. Hakuwahi mugusa huyu msichana. Very, very interesting. Inashangaza. So there are times you go through punishment. Kuna wakati unapitia adhabu. That is when you read Psalms 51, David alitubu sana na akalia. Katika Zaburi 51 akatubu kwa uchungu. This is now the real translation. Hapa ndipo tafsiri. The girl was stunningly beautiful. Yule msichana alikuwa mrembo kupindukia. She stayed at his side. Akakaa kando yake. Looked after the king. Na kumtunza mfalme. But the king did not have sex with her. Lakini mfalme hakufanya mapenzi naye. Alikuwa amejifunza. Aha. Hii misingi itanimaliza. Nikose kuingia binguni. Am I helping somebody? Amen. He knew. Alijua. And now he's doing this at his old age. Lakini anafanya haya akiwa mzee. He knew these things are dangerous. Alijua haya mambo ni hatari. Read also about Solomon. Soma pia habari za Suleimani. He left no wealth. Hako
kuacha mali zozote. That's why Solomon writes in Ecclesiastes, Proverbs, just counseling people. He became a counselor. Akawa mtu wa kuwashauri wengine. My son, akisema mwanangu, be careful. Jiangalie. Don't go by the way of adulterous women. Usifuate njia ya uzinzi. He became a psychiatrist. Akawa sasa mshauri. Yeye ni mshauri, a counselor. Akawa mtu wa kupeana ushauri. He learned his lesson. Maana alijuta. It was in the foundation. Ni kitu kilikuwa kwenye misingi. So imefuata watoto wake wote. Mm-hmm. Somebody say foundation. Foundation. You will release me. You will release me. In a few minutes we'll be praying. Na kwa dakika chache tutaomba. So whenever there is problem in the foundation. Kwa hivyo kila kukiwa na shida kwenye misingi. We say life that is full of bad habits. Tunaona maisha ambayo yamejaa tabia mbaya. Number 11, inability to resist temptation. Unakosa uwezo wa kujizuia majaribu. There is inability to resist sin. This is temptation. Unakosa uwezo wa kuzuia dhambi na unakosa uwezo wa kuzuia majaribu. Number 12. Failure to receive the flow of the Holy Spirit. Unakosa kujazwa Roho Mtakatifu. The Holy Spirit is not able to empower you. Roho Mtakatifu hawezi kukuingia. Why? Kwa nini? There is something wrong in your life. Maana kuna shida maishani mwako. Number 13. 13. Continuous sorrows. Unaishi na huzuni. Sorrow that you cannot explain. Why am I full of sorrows? Huzuni ambao hauelewi ni kwa nini. You don't understand why do I grieve and there is nobody who is dead. Hauelewi kwa nini nina huzuni na sijafiwa. 14. 14. Chronic hopelessness. Unakosa tumaini mara kwa mara. Even if somebody teaches you, preaches to you, say hakuna kitu. Hata mtu akuhubirie bado haupati tumaini. God will open a door. Uambiwe Mungu atafungua mlango. I don't think he will. Unasema mimi sidhani. You will still get married. Bado utaolewa. Hakuna vitu kama hiyo. Unasema sioni. Hopeless life. Unakosa matumaini. It is the foundation that is mocking you. Kuna misingi na kudhihaki. Aha, verse number 15. Ya 15. Lack of confidence in anybody. Unakosa ujasiri kwa mtu yeyote. Even your own family members, you have no confidence. Hata watu wa familia yako hauna ujasiri nao. Your own wife, you have no confidence. Hauna ujasiri hata kwa mkeo. You can't trust her. Hawezi muamini. Ukinunua nyama kuota lazima uhesabu, wewe ndio utakatakata ndio uhesabu. Ukija kusavio na hesabu 1 2 igereshia dhiko. You have no confidence in anybody. Hauna ujasiri kwa mtu yeyote. Your confidence with people is over. Hauamini mtu yeyote. You cannot trust friends. Hauamini marafiki. You cannot trust neighbors. Hauamini majirani. Even colleagues. Hata wafanyikazi wenzako. It is the foundation that is speaking something. Kuna kile misingi inasema. 16. Ya 16. Withdraw from people. Unajitenga na watu. Utaki mambo ya watu. Mm-hmm. Ukienda Nyayo Garden unakaa katikati huko ya garden peke yako. You are alone. Unataka kuwa peke yako. Unatembea tu kwa reli peke yako. Unaondokea tu gari ya moshi ikipita unarudi. And you are going to town. Na unaenda town. You are alone. Unapenda kukaa peke yako. It is dangerous. Ni hatari. You follow the Kiswahili saying mla chake hana haya. Unaenda kule park Nyayo Garden mkati mzima na soda peke yako. Hata wazimu akiomba, "We, tadhie." Ni wazimu tu wanakuja kupita pale kuona wanatoroka. You are alone, alone. Wewe ni mtu wa kukaa peke yako. Buffalo mzima na Fanta. Na kuishi hapo. You live a life of loneliness. Unaishi maisha ya upweke. It is a sign. Hiyo ni dalili. What you don't deal with. Kile hautashughulikia. People will one day find you hanging on your house. Siku moja watu watakuta umejinyonga nyumbani mwako. You see people who are found in crimes. Unaona wale watu wanapatikana kwa makosa. When the CID's flying squad go where they stay. Wakati maskari wanaenda kwao. People say huyo mtu tumeishi naye hapa hatukuona hakaji jambazi. Mhm. Anakuja tu nyumbani, anaenda kazi, anarudi jioni.
People testify of your goodness, but they don't know the other side. Watu wanasema uzuri wako lakini hawajui upande mwingine. Tumeata tumestuka vile ameua bibi yake. Alikuwa mtu mpole. Hatujui vile ameua bibi yake. Ama hatujui mama ameuaje bwana yake. Ni mama alikuwa mpole hata kwa fereji angekuondokea uchote maji. Hey, kumbe ni power imengoja kulipuka. People testify of them later after the crime. Watu wanasema juu yao baada ya uhalifu. People gather in groups. Watu wanakusanyika vikundi. To discuss. Kusema. I didn't know. Mimi sikujua. That she can do that. Ya kwamba anaweza fanya hivyo. Even yesterday we were laughing. Hata jana tulicheka na yeye. Hey, but there is a power waiting to explode. Kuna nguvu inangoja kulipuka. It will not happen in your life. Haita kutendekea. It will not happen in your life. Haita kutendekea. Let's all stand up together. Tusimame sote pamoja. We shall build on that tomorrow. Na tutaendelea kutoka hapo kesho. Dealing with evil foundations. Kushughulikia misingi miovu. In Jesus' mighty name. Katika jina la Yesu. In Jesus' name.